Bwana asifiwe. Mtazamaji, natumai ya kwamba Mungu agali Mungu katika maisha yako, na najua ya kwamba ni Mungu mwaminifu katika kila wakati. Ni asante kwa sababu ya siku ya leo ambao ni ya Wednesday, ambao tunazidi kutafakari rehema zake Mwenyezi Mungu. Na kama vile mchungaji Reverend jana alitufahamisha mengi kuhusu rehema za Mwenyezi Mungu katika Old Testament, vivyo hivyo siku ya leo tutayazidi kuangalia rehema za Mungu katika New Testament. And today we are going to see how God demonstrated his mercy and how he demonstrated his mercy in the New Testament. And first of all, we will see that he demonstrated his character of mercy to his people as a parent. If you read in the book of 2 Corinthians chapter number 1 verses 3, it says that God is the father of all mercy. And therefore we see that he is so merciful as a parent or as a father to us, we who are called by his name. He demonstrates his character of mercy also to a second point to those who are in distress. In such a moment that we are passing through, in such a situation that we are in right now, we see that God, we are all distressed because of the situation of this COVID-19 and so many other stuff that we are passing through. But you see, God is able to comfort those who are in distress. According to Hebrews chapter 4 verses 16, inatuambia ya kwamba, let us approach God's throne of grace so that we may obtain his mercy. Na kwa hivyo tuko na kusudi ama tunaweza kuenda kwa Mwenyezi Mungu, na atatusaidia na atazidi kutuonyesha rehema zake. God's mercy is also just and true. You see, God says that we be merciful to others, and if we be merciful to others, he will show us his mercy. Therefore, I would urge you, be merciful to one another. And you see, if not that way, if you not be merciful, he will not also be merciful to you. What are the acts of his mercy? God's act of his mercy. First of all, in the act of salvation. Ephesians chapter 2 verses 4, Ephesians chapter 2 verses 4 to 5 says, because of his great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ, even when we were dead in transgression. You see, God is so merciful in a way that he brought us to life, that now we are in a good relationship with him because of Christ Jesus, and therefore, he is a merciful God. The other thing is that in the act of forgiveness, point number 2 is that he is God who is able to act or to exercise his forgiveness to us. Imagine, huwa anatusamehe makosa yetu. Na diposa anatuambia katika mlango wa kwanza, katika kitabu cha 1 John, mlango wa kwanza, mstari wa 9, inasema ya kwamba, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive our sins. As we continue reflecting on the mercy or the character of God, the mercy, mercifulness of God, may we continue remembering that he is God who saves us, and he is God who is able to forgive our sins. May the Lord really bless you as we continue even tomorrow and the days which are coming to continue seeing more about the mercies of God. May the Lord have mercy upon you even in this time of COVID-19. Wakati huu ambapo tuna changamoto mingi katika maisha yetu. Mungu akubariki na akuonekanie na azidi kutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tuombe. Ni asante Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema zako na kwa sababu ya huruma zako nyingi ambazo zimetufikishia wakati huu. They are new every single morning. Na ni asante kwa sababu utazidi kubariki mtazamaji wetu na utazidi kumuonekania, na haswa huruma zako nyingi zikawe katika maisha yake, katika familia yake, katika hata kazi yake. Na ni katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen. God bless you.